Ruto. Karibu, karibu, karibu sana. Karibu mheshimiwa. Tunakutegemea sana mheshimiwa. Karibu. Karibu. Karibu, karibu sana. Kuna mheshimiwa wetu. Karibu sana mheshimiwa wetu. Itabadilishwa kwa mipango ya maendeleo. Kehancha, awamu ya tatu ni maji ya Kegonga. Serikali ya Kenya inakupatia nafasi sasa, kwa sababu serikali ya Kenya itakusaidia kukaramia mambo ya karo. Ndio haya, nimewasikia, nimesikia vile mmesema. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo, tutaongea my friend, tutaongea. Eh, vijana, wewe, nani? Either utanyamaza ama utaondoka kwa hii mkutano. Nasikia wewe? You keep quiet. Hala? Zutaki utulete mambo ya ulevi hapa? Eh, nani, wacha mchezo. Tunaelewana? Sikizeni. Na mimi nataka niwaambie vijana. Vijana wetu wote, munisikize vizuri. Mimi ni mwenzenu. Lakini mimi nataka mjue hivi. Kazi yako wewe kijana sio kupiga makelele. Sio kufanya fujo. Sio kupiga nduru. Sio kutupa mawe. Kazi yako ni kusikiza vizuri. Utapata namna gani uende college. Usimamie maisha yako. Usimamie familia yako. Ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tunaelewana? Na kama kuna mtu, muzikize, na kama kuna mtu ambaye anakudanganya ati upatiwe pesa kidogo ukuje ulete fujo, mwambie aanze na mtoto wake. Ama namna gani? Wewe unawezaje jamaa amepeleka mtoto wake shule? Jamaa mtoto wake amepeleka shule, wewe anakupatia pesa kidogo ukuje upige kelele ama utupe mawe na mtoto yake anasoma? Hey, my friend, hiyo ni kutumiwa vibaya, ama ni aje? Tuko pamoja?